natamani, ila una gharama zake. Leo mtoto wa Suleiman, Abu Bakari, anataka kuongea na mimi. Siku ile ulivyoninyamba kule kwenu havijatosha. Haya, niendelee, endelea tu kunichamba. Mimi mbona nishazoea. Watoto mna adabu nyinyi wa siku hizi. Utaki kwenda kumuona Kevin? Sihitaji. Karina na familia yake wanamwangalia vya kutosha. Mapenzi ambayo niko nayo juu ya Karina ni tofauti na nikiwa nayo niko na Grace. Basi sawa. Ni vitu vile tofauti. Basi sawa. Tumekubali. Nampenda Karina jamani. Kurudiana na mwanangu kwa kweli haiwezekani. Mama sipo huko. Labda umsubiri baba yake. Mama, baba yake akija, labda mkiongea akakuelewa sawa. Mnaweza mkaoa tena, lakini mimi sielewi kwa kweli. Kwa Karina mwenyewe nilivyomuelewa. He. Akili yote ipo kwa Kevin mwenzako. Waliochomwa wote visu. Ila una gharama zake, kikweli natamani.